Kwa jina naitwa Rion Constantine. Leo nakuja kuelekeza namna gani utaweza kuinstall Trust Wallet. Wallet ambayo inatumika kwa ajili ya kutunzia ERC20 token, ERC721 na kadhalika. Hizi ni coin au ni token ambazo zinakuwa made under Ethereum blockchain. Lakini pia hii wallet ambayo tunakuja kufungua leo, unaweza pia ukaitumia hata kutunza baadhi ya coin ambazo zimeshakuwa added kwenye hii wallet inayoitwa Trust app. Sasa kitu cha kwanza kabisa inabidi uingie Play Store. Utaingia Play Store, kitu utakachofanya ni hiki hapa. Utaingia Play Store kama kawaida, kama nilivyosema. Then utaenda sehemu ya kutafuta hizo application. Utaenda uta search. Utaingia hapo kwenye search games and apps. Then utaandika Trust. Hiyo hiyo inayokuja ikiwa ya kwanza, Trust Crypto Wallet, ndio yenyewe hiyo. Make sure una download application ambayo ni yenyewe, usije uka download nyingine ambazo sio zenyewe. Yenyewe iko hivi na hii logo yake kama unavyoona hapa, inaitwa Trust Crypto Wallet, Ethereum and Bitcoin Wallet, ndio iko hivi. Yes, na sasa hapa mimi tayari nimesha download. Kwa hiyo wewe utabonyeza download pale, then ukishamaliza uta open. Ukishamaliza ku download hapo uta open, unaona. Then hapo itafunguka tu. Then kwa kuwa sasa ndo unafungua mpya, yani ndo unafungua account mpya, then utafanyaje? Utaenda kwenye create a new wallet. Kwa sababu ungekuwa tayari una private key labda ya MetaMask ya wapi, ungebonyeza hapo kwenye I already have a wallet, then ungeendea na process nyingine. Sasa ngoja tuende moja kwa moja kwenye create a new wallet. Then utabonyeza hapo, make sure you place au you click hapo kwenye I understand that if I lose my recovery words I will not be able to access my wallet and it's true. Kama ukipoteza kimoja hapo hapo, then uwezi ukarecover wallet yako. Utaendelea, utamaliza continue, then ndo ina create sasa hapo. Sasa kuna haya maneno umepewa, unaona, kuna haya maneno umepewa: final, Alta, Voek, Uphold. Sasa mimi haya maneno ngoja tu ni ya copy somewhere ili niweze kuyapata nikiwa nahitaji pale kufanyaje, nikiwa nahitaji kuendelea kuifungua, kwa sababu mbeleni huko atakuja waniambie kwamba niweke kila neno kwa mpangilio maalum, unaona. Kwa hiyo sasa mimi nitakachofanya hapa, nabonyeza neno continue. Unaona? Sasa yale maneno si ninayo tayari nayajua. Then nakuja na yapeleka sehemu ambayo labda nimehitaji kwamba nitafanyaje? Nitayatunza. Unaona? Ngoja niende moja kwa moja huku ambapo maneno hapo nitakuwa nimeyaweka. Yes. Ni hapo. Ndio, inaendelea. Sasa neno la kwanza ni final alter voyage upload free, hiyo. Sasa tunaanza. Final alter voyage. Tunarudi huku kwenye trust wallet yetu. Tunayaclick ya maneno. La kwanza ilikuwa ni final. La pili ilikuwa ni alter na nyingine ilikuwa ni voyage. Tunaendelea. Akisha umeyakopi sehemu, mimi nimeweka hapa ili niweze kuyapata kwa haraka. Then tuna upload free flat. Upload free flat. Tuna upload free then flat. Baada ya hapo tuna person view famous. Person view famous. Person view famous. Then tunamalizia na fish biology amused. Fish biology amused. Fish biology amused. Then inakwambia done. Well done, maana yake nimeyapangia kwa usahihi. Then nabonyeza neno done. Wallet created. So unaweza ukaseti name hapa, ni we mwenyewe tu. Ndio iko hivyo sasa. Ni kwamba tayari ishafunguka hapo. Unaona? Ishafunguka. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa kufanywa
au kinachotakiwa kufanyika sasa hivi ni kitu kimoja. Hapa hii wallet ni mpya kabisa. Unaona kwamba iko 0000 kabisa. Kila sehemu 0. Maana yake you have nothing in that wallet. Unaona au in this wallet. Then kwa mfano unataka kuadd some coins, let's say coin kwa mfano kama Tembo coin. Utakuja hapa usearch. Utakuja tu moja kwa moja Tembo coin. Kwa sababu iko synced. Unaona? Hii hapo ishakuja, unaadi. Unafanyaje? Unaadi. Then kuna coin nyingine labda labda IRA. Unaona? Kama iko added tayari utaona. Coin yoyote tu wewe mwenyewe unayotaka kuadi tu. Zinakuja nyingi tu kulingana na selection ambayo unakuwa umeandika. Sasa hapo ni umeziadi. Sio kwamba hapo ndo umeongeza coin zitaonekana kwamba labda coin fulani Binance zitakuwa 100, labda coin gani zitakuwa 200, hapana. Bali hapa umeiadi tu ionekane tu. Labda pia unaweza kaandika connect coin. Connect. Naona amekuja BitConnect hapo. Ndo hii hapa connect coin Xcoin. Yes, unaweza kaadi tu coin yote tu unayotaka. Unaona? Then manaka hapo ulikuwa unaziadi tu, yani zionekane tu kwenye interface, ili hata kama ukitaka kudeposit hizo coin basi ziweze kufanyaje? Ziweze kuonekana. Unaona? Yes, ni kwa sababu tu ndo imefunguliwa mpya hapa. Unaweza kaona kuna moja ambayo tuliandika hapa inaonekana haijaja. Lakini baadaye itakuja. Sasa kitu kingine ambacho kitafanyika ni kitu kimoja. Labda una contract address ya token fulani. Pia unaweza ukaiadi. Unaweza ukaiadi hiyo contract address ili uweze kufanyaje? Uweze nayo kuihusisha. Tembo coin hapa. Unaweza hapo adi, nadhani adi hapo tayari. Na hiyo itaonekana kule. Ndio hiyo hapo. Kwa hiyo sasa hapa ndo tayari usha setup account yako. Utaendea kuadi coin tu wewe mwenyewe kulingana na unazotaka. Unaona? Sasa namna gani utaweza kudeposit? Let's say unataka kudeposit Ethereum. Utakuja hapo ubonyeze kwenye Ethereum. Then kuna send, receive and copy. Sasa haya ni maneno ambayo yatatusaidia katika kudeposit coin. Kuna send. Send maana yake ni wewe una coin unataka kumtumia mtu. Unaona, unabonyeza send. Unaona? Kisha bonyeza send, itakuja recipient address. Then hapo utaweka address ambayo inaanza na 0x. 0x ngapi ngapi hiyo? Unaweka hapo, unabonyeza hivi kama umekuja umeikopi kule, unakuja unaiweka hapo, unabonyeza paste. Kiasi cha ether unachotaka kutuma utaweka hapo. Lakini pia unataka ununue Ethereum. Nini utafanya sasa? Mtu anazo kwenye wallet yake, anataka kuuzie wewe. Utakuja kwenye receive, si unapokea, una receive. Then kama una receive, maana yake ukibonyeza hapo itakuja address ambayo inabidi umtumie ili aweze kutumia hizo coin. Hiyo address ndio hii hapa 0x12b8 na kuendelea, mwisho na 573. Kwa hiyo hiyo ndio unaweza ukakopi hapa, una ukakopi hapo ukamtumia. Kuna copy, kuna set amount na vitu gani vingine hivi unaweza ukashare. Pia ukashare kwa via WhatsApp, via nini, ukamtumia mtu. Au unaweza kumtumia hiki kidude hiki kilicho kama barcode hiki, akaskani akapata Ethereum address ya kwako. It is very possible. Sasa hapo ni kwamba ulikuwa tunaongelea kwa upande wa Ethereum. Lakini pia unaweza ukataka udeposit Tembo coin. It's very possible too. Unaona? Na inakwambia kwamba it's ERC20. Unaona? Then the option are the same. Kuna send, receive and copy. Wewe unataka labda kureceive, unataka ununue coin sasa. Kama unataka ununue coin, maana yake kitu ambacho inabidi nione mimi ukinitumia ili nikuuzie au ili uzideposit kutoka kwenye exchange, itabidi unitumie 0x12b8 mwisho 573 kwa kukopi ukanipestia kule, ukanitumia kwa WhatsApp au Telegram au whatever, Facebook whatever. Au unaweza pia ukabonyeza share, ukashare hiyo address
manake ikaenda kwa mtu unayetaka kutumia hizo coin, au ukaweka kwenye exchange, soko ambalo unataka utoe coin zako, ufanyeje? Ulete kwenye hii trust wallet. And we recommend kwamba utumie trust wallet kutunzia coin zako, asasa hizi ERC20 token. Kwa nini? Kwa sababu ina usalama mzuri sana, lakini pia iko backed up na Binance. Binance ndo wanaiback hii trust wallet. Kwa hiyo kidogo iko vizuri, lakini kuwa iko backed up na Binance haimaanishi kwamba wewe usiwe makini sana na private key zako. Hizo zikipotea, mtu akaziokota, ni anaweza akazitumia kutoa hela hata ingekuwepo bilioni moja. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana, uzitunze sehemu salama, kama unavyotunza password zako za Facebook, kama unavyotunza password za Instagram and whatever. Kwa hiyo hapo unaweza ukatuma tu sehemu yoyote tu unayotaka, kama unavyoona. Yes. Lesson ya leo ndo tulikuwa tunaona namna gani unaweza ukanunua, ukitaka kununua stablecoin kwa mfano, unafanya hizo process kama ulivyoona kwenye video hii, then unajipatia coin zako. Na sio stablecoin tu, ni coin yoyote ile. Pia inawezekana connect coin, kama unavyoona hapa, ukareceive, ukafanyaje, kila kitu ni kinawezekana. Unaona, kila kitu ni kinawezekana. Ndio sasa video nyingine ikitengenezwa itaonyesha labda namna gani ya kuwithdraw kutoka kwenye exchange na vitu kama hivyo, japo the things are the same. Lakini akisha kwamba unapoleta coin huku, uwe una uhakika unaleta coin ambazo ni sahihi. Usije uka deposit ukakuta kumbe ulipo deposit huku labda hii coin inafanania, yani zinafanana tu majina, utakuwa umepoteza. Kwa Bitcoin pia, wale mnaotumia blockchain wallet, usideposit Bitcoin huku, haziwezi zikakubali, kwa sababu hii Bitcoin address za humu kwenye trust wallet ni wanaziita SegWit, unaona, yani zina mfumo fulani ambao hauendani na zile Bitcoin address za kabla ya mwaka jana mwezi wa 8. Yes. Kwa hiyo inabidi mwe makini sana. Haiwezi kukubali, itasema ni invalid address. Hivyo tu. Kwa hiyo niseme asante sana kwa kuangalia video hii, lakini pia nikushauri uweze kusubscribe kwenye hii channel yetu ili uweze kupata video nyingine zaidi zitakazokuwa zinatolewa. Na niseme asante sana na karibu sana. Kwa jina naitwa Rioni Constantine. Karibu sana. Asante. Ukihitaji mafunzo unaweza kanicheki kwa WhatsApp, namba nitaweka hapo chini ya video hii. Then kila kitu kitaenda vizuri. Asanteni na karibu sana katika ulimwengu wa digital currency, cryptocurrencies. Asante.